Programu tokea asubuhi na nashukuru Mungu pia kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwenye programu yetu ya kanisa na wakati umefika tunataka tukuletee mafundisho mafupi yale Mungu ametupatia kwa ajili ya maisha yako na kwa njia hiyo ninajua kwamba Mungu anakwenda kutenda kitu kwenye maisha yako lakini kabla ya mafundisho ya siku ya leo ningependa kuomba timu yetu ya waimbaji waweze kutuletea wimbo ambao tumewimba hapo awali wimbo wa tenzi ambao unasema mbele ninaendelea amen na mimi kwamba utabarikiwa baadaye tutakuletea mafundisho Nipanishe
Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii ili tuweze kuongea na watu wako tuweze kuletea ujumbe wako chinzi ambavyo imekupendeza. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatusikiliza na anayetutazama. Naomba kwamba ujumbe huu ukalete mabadiliko makubwa kwenye maisha yake na kwamba leo iwe ni siku ya kuinuliwa na kujifunza kitu kingine kitakacholeta sifa na utukufu kwako. Bariki kwa pamoja kama jamii ya waumini wanaokupenda katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Tunaweza kuketi wale wachache mko hapa. Na kule nyumbani mahali upo naomba pia ukae na wale mnaotusikiliza kwenye magari kupitia kwa radio zenu. Ninajua kwamba Mungu ana neno ambalo anataka kunena pamoja nawe. Siku ya leo ningependa kushughulikia swala fulani kuhusiana na maombi na ambalo limewaletea watu wengi shida na ndio maana nimeamua kwamba nielezee kwa muda mfupi na naamini kwamba unaweza kubarikiwa kwa njia hiyo. Kuna swala la maombi ambalo nimelishughulikia sana kwa muda mrefu. Yapo mambo mengi kwenye YouTube, kwenye radio, kila mahali nimekuwa nikishughulikia swala la maombi na leo ningependa nishughulikie swala hilo hilo la maombi lakini nielezee ni wakati gani mtu anahitaji kuombewa. Ni wakati gani mtu anahitaji kuombewa? Najua watu ni wengi wanaongea kuhusu maombi na wengine wanasema hakuna haja ya kuombewa, kila mtu anafaa kujiombea. Lakini leo
utakaponifuata kwa utaratibu, utafika mahali utagundua kwamba kuna wakati unahitaji kuombewa. Na kuna watu ambao wanaweza kukuombea. Sio kila mtu anaweza kukuombea. Ndio maana wanafunzi wa Yesu hawakuombea Yesu, lakini Yesu aliwaombea. Kwa hiyo ningependa kushughulikia mada hiyo kwa siku ya leo, ili hata kwa wale wanaosema hakuna haja uombewe, sikatai kwamba pia ni vizuri, lakini ni vizuri kuelewa kwamba mambo fulani kwenye Biblia yanahitaji ufunuo na ufafanuzi. Biblia ina mambo kama mane kuhusiana na maombi. Kuna swala la kuomba lenyewe, na pia kuna swala la kuombea watu, na kuna swala la kuombeana, na pia mwisho kuna swala la kuombewa. Kwa hiyo kuna kuomba, kuna kuombea, na kuna kuombeana, na pia kuna kuombewa. Najua napozungumza mambo hayo kwa wale walimu wa Kiswahili unaweza fikiri kwamba ni mnyambuliko wa vitenzi, kwamba labda nimekuja kunyambua vitenzi. Hapana. Mambo hayo yametumika kwenye Biblia na kusudi. Ufalme wa Mungu unaamini ndio kila mtu anaweza kuomba. Lakini swali kuu ni kweli kwamba kila mtu anaweza akaombea kila jambo na anaweza akafungua kila mlango? Sio kila ombi ambalo lina uwezo huo. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inaassume kwamba kila mtu anaweza kuomba. That everyone should pray. Na pia kwenye kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13 inasema, if you are in trouble, kama uko kwenye shida, pia uombe. Pia uombe. Kwa hiyo kuna sehemu ya kuomba. Hatuwezi kataa kwamba kila mtu anafaa kuomba, lakini pia hatuwezi kataa kwamba tunafaa kuombewa at some point. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la kwanza katika kuomba, kila mtu anatakiwa aombe. At least hata kama ni mara moja. Usitegemee kuombewa, na pia usifikiri kwamba hautafika mahali unahitaji kuombewa. Usitegemee kuombewa, na pia usifikiri kwamba hautafika mahali unahitaji kuombewa. Hata wale wanaokataa kwamba hawataombewa, kuna siku itafika utaombewa. Hata wale tulio hapa, kuna siku ilifika tukaombewa. Japo kwa sasa tumepewa uwezo na Mungu wa kuweza kuombea wengine, lakini siku ya kuombewa ipo. Kwa hiyo kuna kuomba, na jambo la pili, kuna kuombea. Kuombea. Najua tukizungumza kuhusu kuombea mtu, wakati mwingine huyu ni mtu ambaye amuko na yeye, lakini unaomba kwa niaba yake. Kwa Kiingereza tunasema interceding. Kwa mfano, wakati Petro alikamatwa akaingizwa kwenye jela, Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, wakati Petro alikuwa kwa jela, kanisa liliomba kwa juhudi kwa niaba yake. Yeye yuko pale haombi, lakini katika imani wako pamoja na kanisa. Sikia, wakati mwingine unaombea watu ambao kwenye mawazo na kwenye nia na kwenye moyo amuambatani. Watu kama hao ni vigumu kuwaokoa kwa maombi yako. Lakini mtu ambaye you are the same in spirit, you are the same in mind, wakati una intercede kwa niaba ya huyo mtu, hata kama physically amuko na yeye, maombi yako yatakuwa na impact kwa maisha yake. Your prayer will have impact. Kuna watu wameombea watu wengi, na wakati mwingine wana complain kwamba wanaomba na hawaoni kama wanabadilika.
ni kwa sababu huyo mtu unayemwombea wakati mwingi you are not of the same mind and you are not of the same spirit. If I pray, I intercede for you on the mountain of prayer, and you also intercede for me, definitely there will be impact because we are one at heart and in the mind. Ndio maana Paulo akasema msaidianeni sana, especially wale ambao wa nyumba ya imani. Kuna wengine wanatuomba kwamba tuwaombee, na tunajaribu kuwaombea, lakini ile maombi tunafanya haibadilishi maisha yao, kwa sababu hata kama wanasema mtuombee, awaamini katika maombi yako hayo. Wako watu wengine ukienda kanisani wanakuambia goko aende kanisa abu oto saverani, unaenda unawaombea ukiria, lakini mara nyingi auone mabadiliko na auone matokeo, kwa sababu mtu huyo hata kama amekwambia uniombee aamini katika maombi yako. Wengine wanakuambia utuombee ili mumalizane kwa haraka. Mukora na bwango gaende sogoji na barau gaende sbagoji. Ndio maana nakwambia wako aende kanisa abu oto saverani, but they don't believe in what you're going to pray. Lakini hapa Petro alikuwa kabisa anaamini yale mama ambayo kanisa ilikuwa inaamini. Na Biblia inasema kanisa ikaomba kwa juhudi kwa ajili yake, na baada ya kuomba kukakuwa na matokeo. Matokeo yalikuwa kwamba muujiza ulifanyika. Let me tell you, when you pray for people that believe in your faith, they receive impact. Abantu bege netene kena pi nyasa wye kena okorera ekero kuba sabera na ndiba ba kwatabirito sabera ni ege ntongo bakere. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wakorosai 1 mstari wa 9, Paulo anasema, for this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you and asking God to fill you with the knowledge of his will through all spiritual wisdom and understanding. Anasema, tangu siku ile tulipo sikia habari zenu, atujahaja kuwaombea. Habari za Wakorosai asikuwa mbaya, na Wakorosai wenyewe walikuwa wamemwamini Mungu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa Paulo kuwaombea, maana katika moyo na kwenye nia walikuwa ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Msichoke kuombeana. Kwa hiyo kuwaombea watu wengine, wende ikawa wale unaowaombea wengine hawakujui. Kuna wakati tunataja, unaona hata kwa runinga watu wanaomba kwamba oh tuko na njaa mtuombee. Au wajui, amjawahi kutana, lakini unapoanza kuwaombea, Mungu anawaconnect kwenye ulimwengu wa kiroho, na ile impact ya maombi yako inasababisha mabadiliko. Kwa hiyo ukiona kama ni waumini wako pale Turukana, wako Baringo, ama wako maeneo mengine, wameshikika na hali ya maisha na wanaomba kwamba mtu awaombee, hao ni watu tuko pamoja katika moyo, hata kama hatujuani, wako kwa mataifa mengine, wako Saudi Arabia, wako Katari, na wanasema tafadhali ndugu zetu mtuombee, usinyamase, waombeheni, maana hata kama hamtakutana kwa maisha haya, katika ulimwengu wa kiroho Mungu amewakutanisha, mko kitu kimoja. Nizungumze kidogo kuhusu swala la kuombeana. Swala la kuombeana, napozungumza kuombeana, mara nyingi ni watu ambao wanajuana, ni watu ambao ni wa ushirika mmoja au waumini wa madhehebu tofauti tofauti, lakini unaamini kwamba yule mwingine anaweza kaomba kwa niaba yako, anaweza kayabadilisha maisha yako. Biblia inasema kwenye Yakobo 5 mstari wa 16, inasema you confess your sins one to another and you pray for one another. Wakati Biblia inasema muombeane, mara nyingi hawa ni watu mnajuana. Unaamka asubuhi katika maombi yako, Roho Mtakatifu anakuambia ombea jirani yako, ombea mtu fulani. Uende usijue tatizo lake, lakini Roho ambaye aliwaleta pamoja anafahamu sister yako ama ndugu yako ako na tatizo ambalo hata kuelezea moja kwa moja. Labda ni mtoto wako katika mambo ya kiroho, labda ni mshirika, labda ni mchungaji aliye chini yako. Roho anakwambia umuombee. Anaweza hata akakwambia ombea Pastor Murwabe leo, ombea kundi la waimbaji leo. Na pia kule anawaambia ombea huyu. Katika hali hiyo tunaombeana, na matokeo yake ni kwamba wote tutasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Matokeo yake ni kwamba tutasimama. Kwa hiyo popote pale ulipo unapotazama na unapotusikiliza, kumbuka kwamba kuna kuomba na pia kuna kuombea wengine na kuna kuombeana, na swala ambalo ningependa kushughulikia nilisema awali ni swala la kuombewa. Nishughulikie swala hilo la 4 la kuombewa, na nitakuelezea ni wakati gani mtu anahitaji kuombewa. Najua ndio sisi wote ni watu wa imani, lakini hatuko kwenye level moja ya imani. Kwa maana Biblia inasema imani iko katika viwango. Na kuna wakati una hiyo ni Warumi 12 mstari wa 3. Imani iko katika viwango. Na imani inaweza kuwa ndogo ama inaweza kuwa kubwa. Lakini kuna wakati inafika unasukumiwa majaribu ambayo yanaonekana kufanya imani yako iyumbe au ishindwe. Imani inaweza ikashindwa. Wakati kama huo unahitaji watu wa roho watakao simama na wewe. Unahitaji watu ambao imani yao inaaminika, iko juu yako na inaweza kukusimamisha. Unaona Yesu akimwangalia Petro kwenye kitabu cha Luka 22 mstari wa 32, anamwambia I pray for you that your faith may not fail. Leo hii kwa sababu ya corona na hali ya maisha, watu wengi imani yao imefail. Na wanahitaji mtu ambaye anaweza kupasisi na anaweza kupasafia katika hali ya maisha. Imani imefail. Watu wengi imani yao imefail. They require somebody that can pray for them. Watu nasikia siku hizi watu wengine waliokuwa wameokoka wanachinyonga. Wengine kwa sababu wamekosa rent. Wengine yani yako mambo ambayo yanaendelea yanahitaji watu wao waombewe. Na hata mimi nashangani kwa nini serikali inafunga makanisa na inajua kwamba watu wengi wanaamini katika imani, na imani ikijaribiwa inaweza ikafail, na watu wengi utakuta wanaanza kufanya mambo ambayo si mazuri. Watu kama hao wanahitaji kuombewa. Watu kama hao wanahitaji kuombewa. Na hapa ukiangalia kwenye Luka hii 22:32, sio Petero anamwombea Yesu, ni Yesu anamwombea Petero. Najua issue hapa ni wito na level. Kuna watu ambao wanasimama kwenye gap kwa ajili ya watu wengine, na hao watu ndio wanaweza kukuombea. Inasema Petero, nimekuombea, I pray for you that your faith may not fail. Ninakuombea imani yako isijaribiwe. Maana ikijaribiwa, shetani atakuwa na uwezo wa kukabidhiana na wewe. He will be able to succeed over your life. Kwa hiyo watu wanahitaji kuombewa. Ukisoma kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 14, inasema kama yuko mgonjwa miongoni mwenu na aite. Yakobo hiyo 5:13 inasema ukiwa na shida uombe. Lakini pia inasonga kwenye hatua nyingine. Inasema kama yuko mgonjwa miongoni mwenu, aite wazee wa kanisa watakao muombea na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kwa hiyo shida, kuna shida zingine zimepita level ya kujiombea, zimeingia kwenye level ya kuombewa. Kuna watu wengine wanakufa kwa vitanda maana wanasema hawataki kuombewa. Wewe unachisumbua pule. Ni kwa sababu haujasoma ujue kwamba pia Mungu anasema tunafaa kuombewa. Nafikiri ndio maana unahangaika pale unasema na asabire sana muru abetali erora chache nchie onye nchie nyasaye taranywa nerago jakuiwa. Sio makosa. Biblia inajua kwamba unaweza kuomba, lakini pia inajua kuna matatizo mengine yako zaidi ya imani yako, yako zaidi ya kiwango chako, na unahitaji support ya watu wengine. We require support. We are here for one another. We exist for one another. We live for one another. Kwa hiyo unahitaji kuombewa when your faith is shaken. Wakati imani yako imetingizwa kidogo na unaona uko kwenye tatizo, umeliombea na linaonekana aliondoki,
unahitaji kutafuta msaada wa maombi. Najua kuombewa sio kwamba utadumu siku zote kwenye kuombewa. Mara nyingi huwa naangalia kuombewa kama natoa mfano wa magari. Kama mtu ako na gari la automatic na betri ya lile gari imerudi chini, unahitaji mtu mwingine ambaye gari yake na betri siko sawa akufanyie kitu tunaita kujambu start. Atakapo kujambu start kuanzia pale kwenda mbele, utaanza kujiombea mwenyewe, utaanza kushughulika na mambo yako tena. Maana mambo ya dunia yanaweza yakaipiga imani yako ikawe kama imeyumba kidogo. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye tayari amesimama akaweze kukuombea, na baada ya kukuombea uwe sawa sawa, uanze maisha yako ya Ukristo. Si kwamba ni kupunguza safari yako ya Ukristo, hapana, ni kuintafini kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unahitaji kuombewa wakati imani yako inaonekana kama ina yumba kidogo. Na pia wakati unaangalia kwenye maisha yako, ni rahisi kugundua kwamba unahitaji kuombewa. Wewe unaona wewe ni mtu mtakatifu, tena zaka na sadaka unatoa vizuri, unamwamini Mungu kuliko mambo mengine, lakini ukijaribu kuombea mambo fulani hayafanyiki. Unajaribu kuyasukuma hayaendi. Ni kwa sababu mambo hayo yako saidi yako. Unahitaji mtu mwingine ambaye kiwango chake cha imani kiko saidi yako, na ambaye unamwamini kwamba ni muombezi, na katika maombi yake ameona matokeo. Huyo mtu ataingilia maisha yako, atakuombea. Hata kama ni ndoa utakuta tena imesimama. Hata kama ni ugonjwa utakuta ugonjwa ule umeondoka. Hata kama ni shida ya kutafuta karo na mambo ya sokoni, utaona Mungu ameanza kuingilia. Sio kwamba wewe Mungu anakuchukia, lakini imani ambayo ulikuwa unaitumia katika kumtafuta Mungu iko kiwango cha chini. Lazima utafute mtu mwingine ambaye imani yake iko kiwango cha juu, aweze kusimama na wewe katika maombi. Watu wengine wakiona wakiombewa wanafikiri kwamba Mungu amewadharau. Ndio maana wanafikiri kwamba watu wote duniani tunafanana. Wanachiuliza kama Mungu hawezi kunisikia, kwani atasikia nani? Mungu anaweza akasikia watu wote? Mungu hapana. Inawezekana katika safari yako ya imani ulijaribiwa. Na kama ulijaribiwa ukaingia kwenye dhambi, Biblia inasema kwamba Mungu hawezi akasikiliza maombi ya namna hiyo. Kwa hiyo unahitaji mtu mwingine ambaye uhusiano wake na Mungu bado uko sawa sawa, akuongoze kwenye topa, na maisha yako yatakuwa afresh tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukiangalia kwenye maisha yako, unaona mambo yote yako vizuri, lakini wewe mwenyewe unasukuma, but things are not working. It is not because you have sinned. Unajua mara nyingi watu wengi wanasema ni kama nimemkosea Mungu. Na kweli pastor, kama nimemkosea Mungu, pastor mali nimekosea, ndio sijui. Oko ranga sinalinga kosera tanya saya, lakini tamanyeti, na kiora mkosera tomanya. Sio kila wakati tunamkosea Mungu. Wakati mwingine, tunakosewa bila sisi kujua. Ndio, ukimkosea Mungu, uenda maombi yako, yakakuwa na tatizo. Lakini pia kuna vile unaweza kuwa rafiki wa Mungu, lakini ukakosewa na watu wengine. Wakaintafia na maisha yako. Labda wengine wakakwenda usiku mahali fulani, wakatoa rahana juu ya maisha yako, na wewe ni rafiki ya Mungu. Kwa mfano, hakuna mahali kwenye Biblia mahali Ayubu alimkosea Mungu, lakini marafiki zake wakimwangalia walifikiri kwamba amemkosea Mungu. Wakamwambia, angalia, labda umemkosea Mungu. Na Ayubu akiangalia maisha yake anaona kabisa hajamkosea Mungu. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba Ayubu hakuwa amemkosea Mungu, alikuwa amekosewa na shetani. Yeye hakujua kwamba shetani ameenda akaomba kibali cha kumsumbua. Kuna watu wengine ambao shetani anawasumbua, lakini badala ya kuangalia vizuri wanafikiri kwamba wamemkosea Mungu. Wanalalamika, "Oh, timaje kina akorele nyasae, sijui nimemfanyia Mungu nini?" Sikia mwanangu, na mwana wetu wa kiroho, hautamkosea Mungu, lakini shetani ametafuta nafasi peke yake ili aweze kukusumbua. Wakati kama huo unahitaji marafiki wa kweli wa kiroho watakao kusimama na wewe, watakao kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Unaona marafiki wa Ayubu, wao wanamwambia wewe umemkosea Mungu,
mtukane hata uende kama unaenda hakuna shida. Marafiki wengi tulionao ni wa kutufunja moyo. Marafiki wengine wanakuambia afadhali kufa kuliko kutafuta kuombewa. Watakuambia mambo mengi. Lakini mimi leo nimekuja nikwambie unahitaji kuombewa. Angalia kwenye maisha yako. Unaona mambo yako ya kiroho yako sawa sawa. Maisha yako sawa sawa. Uhusiano wako na Mungu uko sawa sawa. Lakini ukiangalia mambo ya maisha yako hayasongi, hayaendi ni kwa sababu you require spiritual support. Unahitaji spiritual support. Zamani pia mimi nilikuwa napinga sana swala la kuombewa. Baka siku Mungu aliponituma akaniambia nataka nikutume Kisii uombe watu wangu. Kwa maana wengine wamerogwa na wale ambao wamewaroga ni marafiki zao na hawana clue, they don't know. Rafiki yako ndiye amekuroga ndiye sponsor wa wachawi, mnatembea na yeye, unamwamini, unamwambia siri zote na uwezi hata ukafikiria kwamba anaweza akakugeuka akakuroga. Na Mungu akaniambia watu hawa wananipenda. Watu hawa ni marafiki zangu. Lakini katika maisha yao kuna vile wamefungwa na hawajui watajifungua namna gani. Nenda ukawawekee mkono na uwaombe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, watu wengine ni wagonjwa. Wewe unayesema hautaki kuombewa na ni mgonjwa. Yesu alisemaje kuhusu kuombewa? Marko 16 mstari wa 17. Alisema wale ambao ni wagonjwa muwawekee mkono nao watapona. Sasa kama hutaki kuombewa, utawekewaje mkono? Basi si ujiwekee mkono? Si wewe ujiwekee mkono, ujiponye. Yesu alijua kwa kuna mambo katika maisha. Lazima watu fulani wapewe jukumu la kufanya kwa niaba ya watu wengine. Ndio maana alisema kama kutakuwa na wagonjwa miongoni mwenu, muwawekee mkono. Tuseme kwa mfano tatizo lako umepagawa na pepo. Maana pepo wanawapagawa watu sio eti kwa sababu hao watu ni wachafu. Sio eti kwa sababu hao watu ni wenye dhambi. Lakini pepo wanaweza wakakupagawa pamoja na kwamba umempokea Yesu. Lakini kama ndani ya moyo wako haujachaswa na Roho Mtakatifu, pepo anaweza akapata opportunity aanze kukuangaisha. Mapepo kama hao hautachitoa mwenyewe. Hautachitoa mwenyewe. Kwa mfano, mapepo na watu wengi hawachui kutambua mapepo kwenye maisha yao ili watafute kuombewa. Sikia nikwambie, kama pepo amepata nafasi kuingia kwa maisha yako, ni vigumu katika maombi yako ya kibinafsi kumuondoa. Lazima utafute msaada wa mtu ambaye ako na mamlaka juu ya mapepo. Watu wengi hawachii kutambua mapepo kwenye maisha yao ili watafute kuombewa. Ukiona unaota ndoto za watu waliokufa, hiyo ni ishara tosha kwamba mapepo wamepata nafasi. Na kama wewe ni mtu ambaye umeolewa ama umeoa, lakini katika ndoto zako unaota wanawake tofauti na wanaume tofauti, hiyo ni ishara kwamba pepo amepata nafasi. Sikuwa naelezea kuhusu mapepo, lakini Roho anataka mtu fulani aelewe kitu. Wengine wanapokea ndoto mbaya, anajaribu kwenda mbele, maisha yake yanarudi nyuma. Anajaribu kwenda mbele, maisha yanarudi nyuma. Lakini katika ulimwengu wa ndoto, mtu kama huyo unakuta katika ndoto zake anaota mambo yaliyopita. Labda ni mwalimu, lakini anapoota anaota kama amevaa uniform, anacheza na wanafunzi wa primary. Labda ulikuwa unaishi maeneo ya Nyamira, ukahamia Kisii, lakini kwenye ndoto zako unaona kila wakati uko Nyamira. Labda ulikuwa umeolewa mahali kwingine, bwana akakufa ukaenda mahali kwingine. Lakini kwenye ndoto zako zote unaona bado uko pale pale mahali ulikuwa. Hiyo ni roho ya setback. Na mapepo kama hao wakiingia, hautawaondoa kwa maombi yako. Lazima utatafuta mtu aliyepewa mamlaka ili aondoe wale mapepo. Unaona kama mapepo walifanikiwa kuingia, ina maana haukuwa na uwezo wa kuwazuia. Na kama haukuwa na uwezo wa kuwazuia, pia hautakuwa na uwezo wa kuwaondoa. It's very simple. Lakini ukikutana na mtu aliye na uwezo, ataondoa hiyo. Ataondoa hiyo kwa haraka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wa Mungu, leo nilikuja kushughulikia kwa ufupi mno swala la kuombewa. Kwa sababu watu wengi hawataki kuombewa.
na wengine wanakufa maana wao wanaamini waliomba na kama Mungu hakuwasikia afadhali wafe. Hakuna haja ufe. Swala la maombi ni swala kubwa. Kuna kuomba, kuna kuombea, kuna kuombeana na kuna kuombewa. Lakini ile ambayo inaondoanga rahana, ile ambayo inaondoanga mapepo, ile ambayo inafunja nira ni ile iko kwenye level ya kuombewa. Maana mtu ambaye ako na kapasi ya kukuombea, yeye sio kwamba anatembea kwa imani peke yake, lakini pia anatembea kwa upako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu anasema anaombea watu, na hata kuna wengine wanajaribu kuombea watu na kutoa mapepo na hawajapewa ile capability na capacity na Mungu, unakuta maisha yao yanaanza kuharibika. Tafadhali usianza kutembea kwa michi ya watu unasema unawaombea, unawaponya. Ukiona mtu ambaye anafanya hiyo kazi ni mtu ambaye ana uhakika kwamba Mungu amemordain na amemweka kwenye level ya kuhudumia wengine. Kuna watu kwenye Biblia walijaribu kuombea watu na hawakuwa wametiwa muhuri na Mungu. Hawakuwa na ule upako juu yao. Wanaitwa the sons of Sceva. Wakajaribu kutoa mapepo, lakini Biblia inasema siku moja pepo akawauliza, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua. Kwa nini wanamjua Yesu na Paulo? Kwa maana Yesu na Paulo walikuwa wametiwa muhuri na wameruhusiwa na Mungu kuoperate kwenye hiyo level. Lakini mapepo wakawauliza, ninyi ni akina nani? Na Biblia inasema wale watu wakatoka kwa nyumba kama wamechiruiwa vibaya sana. Sikia, kama haujakuwa mandated na Mungu, usianze kujaribu. Kwa sababu itaumisha familia yako, itaumisha maisha yako, itaumisha ndoa yako. Mambo kama haya ya kimapepo sio mambo ya kucheza nayo. Wewe kama hauna uhakika kwamba Mungu amekutuma ushughulike kwa kiwango hicho, wewe tulia, fanya ile ambayo umetumwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mapepo wanaweza kuweka wakakuwa hatari. Lakini hata Yesu aliambia wanafunzi wake, ninyi mna uwezo wa kuombea watu, lakini msitoke Yerusalemu mpaka Roho atakapokuja juu yenu. Roho yule ndiye anakupatia capacity, anakutia upako. Yesu mwenyewe hakuna siku alishughulika wala kutoa mapepo mpaka siku alipoingia kwenye kufunga na kuomba, Roho wa Mungu akawa juu yake, akamtia mafuta. Ndio maana anasema Luka 4:18, Roho wa Mungu yuko juu yangu maana amenitia mafuta niwaletee maskini habari njema na niwakomboe watu. Ni upako. Ndio kuna kuombewa, lakini sio kila mtu anaweza kukuombea. Kuna watu ambao wametiwa mafuta waweze kukuombea. Wengine wako kwenye level ya kuombeana, wengine wako kwenye level ya kuombea, wengine wako kwenye level ya kuomba, lakini wale waliotiwa mafuta ndio peke yao wanaruhusiwa kunyosha mkono wao juu ya wagonjwa nao watapona. Ni mafuta ndio usababisha uponyaji baada ya kuweka mkono. Sio kila mtu anakuwekea mkono na unaanza kupona. Hapana, lazima kuwe kuna mafuta ndani yake. Haleluya. Ndio maana naambia watu wale wanakataa wataki kuombewa, wewe jiombee, jiwekee hata mkono kama unaamini ndani yako kuna mafuta. Ni mafuta ndio usababisha mabadiliko. Mimi nakutakia mema. Sina mengi ya kuongea nawe siku ya leo. Nilikuwa tu nataka nikuelezee kwamba unaweza kuomba, unaweza kuombea mtu, unaweza mkaombeana, lakini pia muelewe kwamba kuombewa sio makosa na sio kila mtu anaweza akakuombea. Roho wa Mungu yuko ndani yako, atakwambia nenda huyu akuombee, nenda huyu akuombee, nenda uombewe pale. Na utakapoombewa na mtu aliyetiwa mafuta, nina uhakika maisha yako yatabadilika. Ni mafuta ndio ufunja rana, ndio ufunja nira, ni mafuta ndio yanayoponya watu. Na kweli kuna kuombewa. Mimi tangu niche mtu wa Kisii, niliangalia kwenye rekodi yetu, nikaona kuna watu wengine nimewaombea zaidi ya mara moja, lakini kijumla nikapata nimeombea watu 1,300 kwa miaka 7 iliyopita. I have prayed for 300,000 people. Na nikasema kweli kwa hao watu wengine wao wangekuwa wamekufa. Maana wengine walikuwa wametawaliwa na wachawi
abandi ni mesira babikire abandi nabaragi babataretie abanta ubonse kirenya sabaretete ngababikiro koboko abanke babo moyo bare eliyetaria nyasaye liba kwekana na kare kwayo usitarau kuombewa na wale watu ambao tumetiwa mafuta ya kuombea watu wengine mara nyingi tunadharauliwa tunasemwa maneno tunasemwa haya na yale lakini ukweli ni kwamba tumetumwa tuwaombee na hatutaacha kuwaombea hiyo ni kasi yetu tutafanya hata na mwisho wa dunia na hata leo ninapoondoka hewani nataka nimwombee mtu mmoja wale tulionanyi hapa mnaweza kusimama na wale mlio nyumbani pale ambao mnasema nataka mtu aniombee na kuomba uwe kitu kimoja kutoka ndani yako wewe na mimi tuwe kitu kimoja na nitakapofanya maombi haya kwa niaba yako hata kama sina uwezo wa kukuwekea mkono nitanyosha mkono kutoka hapa ukiwa pale hospitalini ukiwa pale kwenye safari popote pale ulipo ambapo unatutazama au kutusikia sauti hii itakapokufikia roho Bwana anayenielewa na kunifahamu atashuka pale ulipo atakuinua tena na hata mapepo ambao wamekusumbua wengine wanakuja usiku juu ya nyumba kwenye mabati wakisikia sauti hii na wewe utakuwa umeamini wataondoka na maisha yako yatakuwa salama nataka nikuombe na njia zako zitafunguka baba kwa jina la Yesu Kristo nimenyosha mkono wangu nikuelekeza kwa ule mtazamaji na kwa yule msikilizaji na hao walio hapa na kila mtu ambaye ameamini kwenye uchume huu maana ulisema tutawaombea na afya yao itakuwa sawa tutawaombea na maisha yao yatakuwa sawa sasa kwa jina la Yesu Kristo ukamponye yule mzee ukamponye yule mama hata wale wengine wako kwenye oxygen lakini wanasikia sauti hii ukawaponye maana wameamini kila mtu pale alipo anahitaji kitu kwenye maisha yake Mungu ukamshughulikie na ukamuinue. Weka ndani yao mtazamo mpya wa maisha. Weka ndani yao njia mpya ya maisha ili kila mtu ajue kwamba ni kibali cha Mungu na katika maombi haya shetani atashindwa milele. Fungua njia zao wiki hii. Najua kwamba hali ni ngumu lakini wewe pia ni Mungu mkumu hauwezi ukashindwa. Haujawaishindwa na chochote. Ukawabariki na ukawainue. Kila mtu ambaye anakuamini ukafanya kitu kwenye maisha yake. Asante mfalme hata wale tulio hapa ukatubariki wote kwa pamoja na wiki hii utuonekanie na utupe kibali katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Asante sana kwa kuwa nasi. Ninapoalika timu ya maombi iche timu ya waimbaji wache baada ya maombi haya. Ningependa kukushukuru pale ulipo kwa kuweza kukaa pamoja nasi. Na najua kwamba kama umeamini kwenye ujumbe huu, hali yako ya maisha haitakuwa kawaida. Mungu atakuwa amekubadilisha. Tunakwenda kuimba wimbo wa mwisho ambao unasema bila Yesu mimi ni mtu bure. Ukweli ni kwamba mimi ambaye niko hapa naongea nawe, watu wengi wananichoa ho Pastor Moroe Pastor na nimeuona mkono wake. Ni kwa mkono wa Yesu niko hapa. Ni kwa mkono wa Yesu niko hapa. Tumeuona mkono wake. Na naendelea kuwaalika. Sisi hapa huombea watu kila siku ya Jumatano. Kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3. Kwa hiyo makanza yakifunguliwa kama uko na tatizo ambalo unaona unahitaji kuombewa, tuko tayari kukupokea na kwa pamoja tutaona mkono wa Mungu. Na miujiza kamili itatokea kwenye maisha yako. Mungu akubariki hadi hapo Jumamosi ijayo tutakapokutana tena hewani kwenye programu hii ya ibada. Endelea kualika watu wengine kujiunga nasi kwenye ibada. Mungu awabariki sana.